kiboneka film industry. I am going to put it up there until whoever will learn to movie premiere. Nga dareba movie premiere. Seven of you are going to watch the movie. We are going to watch the movie. Tujenga tunyumye tuwe red carpet yechitibwa. Wow. Tukutanko tanda per carpet sawa kunyango. Tunyume. Era movie eno, nchimani katibuli omwa yeyo, agamba, taina na biya kose, come and witness my art. Come and see my art, the work of my hands. I work for the Lord and Lord has blessed me. The sequel era motu mkole na katona, kubanga ya nchimana. If you think I am working for you, no. I am working for the Lord because the Lord has blessed my work of my hands. And I am so humbled to katonda tanjiye. Katonda bade mnunji jendi, uli chena lota chinde tende. Mazo mwezinya, mwje mwonje tukwobe na abantu. Okay, wachara, temuli bakozi. Muli bachara baba, tuba, no not housemates. Tuwa ule omchara kumukozi. Era bakozi tuba hiringane, tuba teka mnyumba. Katibu mpisa anguwa mkozi, tuba chitegeza tuonja ule na mkozi. Omukozi ya tajia kubo za Jehova. Nzo mchala wa sulo na mbolili, I need to know. Katibu wababa kutusi za kumzi. Wababa kutusi za kumzi vunga te wangangi kwa jola za. We are here to fight domestic violence. We are here to stop domestic violence. Tuli wano sira mwenkano kano. I respect my husband a lot. Because mwagala nyo. And he respects me a lot. Mtegeza aje. It is a teeth for tat. Mpankuwe. Njagala kwa gali. Rachi njagala tanjagala. Rachi mwesi wa mbufungwa jiva tabagala. Mwuri mbufungwa baba kuba because te baba gala yunaete mvayo. Mbuo msajja na mjawa. It is okay for you to know your worth. Ati tudirua bana. Untudorua bana. Untudorua bana bana chi. Kabata bagenda kula bakulekeo. Atoro kwenga kwe. Atoro kwenga kwe. Exactly. It's very important to care about your mental health. Your